Kwa mara ya kwanza, mara ya pili, hata mara ya tatu, inawezekana ni emotions. Kwa hiyo sio kama wewe, kwa sababu ni mtumishi wa Mungu, acha Luis amenipenda, ukazania kwamba ni that true love. It's just an emotion. Nipenda unavyosuka, basi ndio hivyo ndio. Au bahati mbaya niko nimepitiwa, nimeona dada anavyotembea. When most of our times we are driven by emotions. Watakiwa usubmit to the love of God. Kwa kila mtu ana hisia, na kitu kingine ambacho hamjui kuhusu hizi issues za sexual relationship. Unajipunguzia hatima yako. Biblia imetoa mwongozo sahihi wa nini cha kufanya. Labda kama nikipata nafasi ya kuongea siku nyingine hivi vitu, siwezi kaongea kila kitu hapa, ila the Bible is a guideline kwa ajili ya maisha yetu yote. Imetoa mwongozo wa nini cha kufanya unapokuwa kwenye relationship. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa wewe unapolala na mtu mwingine, unapolala na mtu yeyote tu, actually unajifungamanisha kwenye agano lake. Mnakuwa mpo pamoja, mnakuwa mwili mmoja. Unakuwa mwili mmoja kabisa. Kwa kitu ambacho kiko kinamuendesha, kama it was an obstacle, itakuja na kwako. Kama ni ugonjo, utakuja na kwako. Kama ni failure, itakuja na kwako. Oh, mimi personally, hiki ni kitu ambacho wana sense muda wote. Any times ambapo hisia zinakuja, nasema sitaki kukutana na mwanamke yoyote. Sababu najua kitu ambacho Mungu ameweka ndani yangu. Najua unapokutana na mtu mwingine, unaua hatima yako. Unakutana na mtu amebeba failure ya kutosha. Amebeba migandamizo ya kishetani. Wewe ndio unakutana naye. Kesho kishokutwa, the spirit of lust itakuja kwako. Na bad thing ni kwamba haya mambo ukishaanza before marriage, kuacha ni vigumu sana. Unakuta you are driven by the spirit of lust, the spirit of lust inakuwa inakudrive. Kwa unaweza kuta you are a good minister, unajua kuna ule upako wa Roho Mtakatifu ambao unakuwa juu yako, na upako wa Roho Mtakatifu ambao unakaa ndani yako. Watu wengi tuna upako wa Roho Mtakatifu ambao unatushukia juu yetu. Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu. Anakushukia Roho Mtakatifu kwa ajili ya purpose fulani. Wajikuta wewe ni muni, lakini unakemea pepo, washangaa pepo limetoka. Hicho ni kicha kawaida, Roho Mtakatifu tu anaweza kujidhihirisha. Lakini in you, Roho Mtakatifu ndani yako hayupo. Anakuja tu ndani yako kwa wakati kwa ajili ya kukusaidia. Kwa hiyo, uwe ni mkaka, uwe ni mdada, unapojisubmit kujiungamanisha na mtu mwingine kwa uzinzi, kwa uasherati, unajiungamanisha naye kwa miungu yake, unajiungamanisha naye kwa mambo yote ambayo ameyabeba. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho mimi I sense that. Sitaki kufanya mistake katika ile eneo. Tashindwa. Na hapo unapokuwa unajisubmit kwa hiyo miungu mingine, maana yake ni kwamba unampa adui nafasi. Unampa shetani nafasi ya kuto, I mean, kudominate your business, kudominate your academic, kudominate kitu chochote, kudominate hata masomo yako, kudominate huduma yako. Kwa utapiga hatua, utaka kupiga hatua, lazima ujikommit na the Holy Spirit. In case Mungu akusaidia ukaoa mapema, ni sawa, na Biblia imeshauri. Kama unaona wewe hisia ni nyingi, sio kwamba tu hisia ni nyingi hapa, kama unataka unaona oa mapema, Biblia imeruhusu watu kuoa mapema. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. So every time unapokubali kulala na mtu, unakubali kubeba mamizigo yake, mafurushi yake, na huo muda unampa shetani nafasi ya kukuangamiza. Vijana wengi wanakufa katika umri mdogo baada tu ya kuwa ameanguka na mtu fulani. Sio tu kufa kwa mwili, kufa kwa roho, kufa kwa huduma. Wafikiria huko mwaka wa kwanza saizi, umelala na wadada watatu, wanne, au ni mdada umelala na wakaka watatu, wanne. Unakuwa shimo la uchafu. Shetani atakutawala tu. Umefika mwaka wa pili. Kama unasoma medicine, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa tano. Sasa unakuwa umekufa. Roho Mtakatifu aweze kukutumia, aweze kupiga hatua. Kwa kama unataka kufa kirahisi na Mungu asikutumie, endelea kufanya michezo ya ajabu ajabu ya kipepo na yaita. Kama unataka kupiga hatua na Mungu, na Mungu ajidhihirishe kwako kirahisi, be holy. So, ukiwa mtakatifu utaweza kuya, Mungu atajidhihirisha kwako, sababu utakuwa in a set, same pattern with God. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi naomba niongezee kwa nafasi kama ya utumishi. Kwenye familia, miongoni mwa kitu ambacho kimeua familia nyingi sana na familia zetu, na wewe ni mashahidi, pale ambapo baba au mama alitoka nje ya ndoa, that day he went out, ndipo ambapo shida ilianza kwenye familia, and most of family
zilianza kupata changamoto kupasuka hapa. Sasa ni kwenye upande wa familia inatokea na consequences tunaziona, ila kwa sababu ni vijana huwa hatuwezi kuziona consequences sasa hivi. Nilisema nilipokuja Jumatatu, Jumamosi, kawaambia maisha ambayo yana utakatifu au ambayo hayana hofu ya Mungu, utafanya vitu lakini kuna mahali hautafika. Kuna mahali utafika. Musa, Mungu alimwambia Musa utaingia nchi ya ahadi. Ndio ilikuwa contract na Mungu. Contract na Musa, Mungu na Musa ilikuwa aishie pale mlimani. Sawa? Lakini alipo mess up, tunaongea kama hadithi, aliishia wapi? Mlimani. So unaweza ukajua Mungu anataka ufanye nini? Unajua na kusudi lako. Na chochote na unapata maono kabisa au kuna mahali unatakiwa kufika. Lakini kuna anga huwezi kutoboa kulingana na aina ya maisha ambayo unakuwa unayaishi. And it should not entertain. Yani it should not entertain. Na kama upo kwenye risk kama hiyo, seek for help. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta msaada. Na ni miongoni mwa changamoto nyingi za vijana, hata lile swali kwamba tuna moto lakini ni on and off. On and off. Ile on and off ni kwa sababu ya maisha ya namna hiyo. On and off. Kwa kuna mlipuko mkubwa lakini inaenda baada ya muda mfupi unaacha. Unaenda baada ya muda mfupi unaacha. Kwa hiyo tuishi maisha ambayo yanamtukuza Mungu. Haya mengine yote Mungu anaweza kusetu. Hakuna kitu ambacho kina kiko chini kinashindikana kwa Mungu. Hakipo. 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 Kitu ambacho kinashindikana kwa Mungu. Anaweza kuhendo. Kuna changamoto zingine unakutana nazo sasa hivi ni kulingana na kitu fulani ulikifanya na ukasahau. Kwa sababu consequences huwa zinakuja, consequences huwa zinakuja uko umeshasahau ni wapi ulikosea. Ni kitu gani ulifanya? Ulichukulia poa maisha jinsi hiyo. Kwa tujitahidi sana na tunaongea kwa sababu tunaongea ni vijana. Loo, na sisi pia bado ni vijana. Lakini kwa neema ambayo Mungu ametupa tuna ujasiri wa kukuambia. Na mimi nina ujasiri wa kukuambia I know most of my friends ambao walipokosea hawapo kwenye format kabisa ya utumishi. Hawapo. Na mwingine anaweza kuwa anajitutumua lakini ndani. And I'm telling you, hata ministers, kwa wale ambao ni ministers, ukiwa na maisha mchanganyo, lazima ufahamu hili. Watu wanaoongoza au mnao tunaohubiri au mnatusikiliza, sio kwamba wote wana Roho Mtakatifu. Wana Mungu. Sometimes ukiwa unahubiri, unajua kuna ile vibe ya watu wana shout, alafu kuna ile connection ya ndani ya rohoni. Watu wa rohoni wanajua kabisa hapa ni pakavu. They can sense. Mimi huwa nikikaa kwenye ibada au nikienda mahali, ninaweza kuconnect na yule mtu na maisha yake. Na mimi nasema kumbe kuna watu pia wanaweza kunistudy hivi. Bwana Yesu asifiwe. Na kingine, kama unaishi maisha ambayo yampendezi Mungu ya dhambi na unahudumia watu, miongoni mwa sababu kwa nini watu
kuna wadada ambao wanapata kweni makini sana. Kuna mtu alinitumia message eti chea nimeoneshwa na Mungu mimi ndio mke wako. Nimseme. Jamani, kwa mimi nikashangaa, I was shocked, my God, I wonder. Kwa hiyo nikamwambia labda sio Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Huyo Mungu unayemtumikia ni Mungu mwingine. Kwaweza kuta mtu anaanza kuwaza, kikaa nyumbani anakaa anawaza angekuwa na mtu fulani. Kesho tena anawaza, kesho kutwa anawaza. Shetani anaingia kwenye mawazo. Ndio maana maandiko yanasema teka fikra zimtii Kristo. Shetani atengeneza ngome kwenye akili yako. Kesho kishukuto inakuwa ni ngome, unaanza kulazimisha vitu vitokee. Put your mind in submission of Christ. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Chea, chea. Okay? Nani na kutengenezea mazingira ueleze kabisa. Mtu ataanzia mbali, sio nimeota nini. Kuna mtu mwisho wa siku naambia, huyo mtu ni nani? Sema tu wewe huru. Ufunguke. Ukishafunguka na kuweka kwenye mazingira mazuri. Kwa hiyo mtu akikwambia ya usichukulie vibaya, sawa? Usichukulie vibaya. Sasa mimi unaweza kufika watu 10. Sasa kwenye wale 10 hata kama unafanya multiple choice, kuna multiple choice ya watu 10. Yaani labda matching items. But it reaches a point you are get used to it, na unajua ni haki yao, wana appreciate na ni nafasi yao, naambia umeoneshwa na Mungu wewe. Huyo Mungu mimi sijamsikia. Kwa hiyo tuendelee. Pale ambapo naona imekuwa excessive, ninatoa majibu ambayo ya kuonyesha bwana wewe, hichi kitu hakipo na lazima uelewe. Endelea kumtafuta Mungu kama unasoma, endelea kuongeza notes kichwani. Lakini usimwataki mtu akikwambia kitu kama hicho. Hizi ni hekima sasa za kichungaji ambazo ninawapa. Na kwa sababu Mungu anatuinua. Amina. Mungu anatuinua. Mimi naongea na wewe, siongei kama na wewe mwanafunzi wa Inches. Naongea na wewe ninayemuona miaka 5, miaka 6. Hatutakutana tena kwenye platform hii kuzungumza mazungumzo haya, si ndio? Kwa unapoinuka Mungu atainua watu wengi sana na utasikia hizo nyimbo nyingi sana. Amen. Ya, mshukuru Mungu kwamba umenipa nafasi ya kuonekana, lakini sio fursa ambayo naweza. Kuna wengine wana manipulate hizi mambo. Tayari kama mdada ameshakwambia unaona, okay, mlango si uko wazi. Unaanza kucheza na hisia zake. Niandike hata kwenye kitabu changu cha namna ya kwanza na kumaliza chuo kwa ushindi. If you are not interested with someone, don't pray. Na usitengeneze mazingira. Sawa? Usitengeneze mazingira. Amina. We have so many to say. Naomba kwa dakika moja umshukuru Mungu, muombe Mungu neema ya kwenda mbali katika maono yako, katika jambo lolote. Asante Bwana Yesu. Pray for the grace of God to be upon you. Ask for the grace. Ask for your grace. Asante Bwana Yesu. Asante Mungu mtakatifu. Ask for your grace, O Lord. Katika jina la Yesu Kristo hai, Mungu mwenye nguvu, shinda vikwazo vyote ambavyo viko mbele yetu. Kupiga hatua na kwenda mbali zaidi kwa ajili ya utukufu wako. Mungu tumeshare mambo mengi. Tunakushukuru sababu neema. Tumejibu mengi katikati ya yale ambayo wamekuwa nayo kwenye mioyo yao. Umetupa neema kuyajibu na Roho Mtakatifu umetusaidia. Thank you Lord. Tunaomba neema iwasaidie, Roho Mtakatifu asaidie kushinda, kusimama imara. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi tunaomba. Amen. Thank you.